Alhamdulillah, mini papi yo. Nakamna mashada yani pari yo. Madem na washika tu makari yo. Yani naenda tu narudi ni guys abati yo. Yala. Ni tu apele. Allah. Hey Majia, give me a beat. Before ni kwani pia this atmosphere. Ah! Buda tunaenda na majira na enjoy buda siko sasa ni kando yangu na warembo ka true medicine. Ooh, ni sherehe. Ooh, ni weekend. Ooh, ni sherehe sina pakala tabu. Wewe unajidu. Goma zako ziko china fanya bu sina pakala tabu. Wewe una pakala tabu ati. Yeah, sina pakala tabu. I go get in you. Nice measure don't come. Yeah. Ain't gonna tense in attention. No man, I'm gonna catch up with attention. Yeah. Ain't gonna tense in attention. No man, I'm gonna catch up with attention. Hope we're not going to come share us the shika. Wait. Yeah, TPT.